Hello. Hello. Habari yako? Nzuri. Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe. Ama wacha nikwambie naitwa Judge Mwashumbe. Na prosecutor wangu hapa hivi anaitwa Sugar Boy. Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja kesi mashinani. No, unaitwa nani mami? Naitwa Josephine. Josephine. Mm. So are you okay mami? Niko. Uko sawa Josephine, eh? Mm. Uko upande gani wa Kenya Josephine? Nyumbani Kajibora. Kajibora. Lakini penye nimeoleka ni Eldoret. Sasa naona umetumia SMS hapa kwamba ya kesi mashinani. Nilikuwa nimetuma hata sikujua kama inaweza fika kwa sababu. Basi imefika mama. Tuendelee na kesi. Mm. Alright, silent in court. The court is about to begin. Tupatie kesi yako tusikie mama. Okay, mimi nimeoleka sasa ni mwaka mmoja. Ehe. Lakini bwanangu shida yake. Ehe. Amekuwa kila wakati ananishuku na wanaume. Eh. Na tangu mimi niingie kwa ndoa yangu sijai saliti. Mhm. Na pia nampenda sana. Bwanako anakushuku na wanaume na tangu uingie katika ndoa hujawahi kumsaliti. Sijai. Na unampenda sana. Yeah. Na mbona anakushuku na mambo wanaume na hujawahi kumsaliti? Ananishuku na wazee, yani hataki niona nini nikiongea na mtu yote. Ilianzia wapi paka wewe na kushuku na wanaume? Nimekuona na swan. So ilianzia wapi hii story? Ilianza hivi. Ndio. Mimi baba alikufa 2013. Baba yako mzazi? Yeah. Ndio. Lakini sasa hiyo harakati ya baba kuaga, mama akatuacha wadogo. Ndio. Akaenda akaniacha sasa mimi nikiwa nashughulikia wadogo wangu watatu. Watoto wako watatu ama wadogo wako watatu? Wadogo wangu watatu. Ehe. Lakini sasa harakati hapo nikashindwa kwa sababu hiyo wakati nilikuwa class 4. Ndio. Nikashinda vile ndafanya, nikakuja nikashikana na urafiki na mtu mwingine. At standard 4? Eh. Wakati ulikuwa na miaka mingapi? Kwa sababu ni yeah. 2013 minus hiyo years ni miaka kama 13 hapo. Kwa hivyo tuseme yeah. Tuseme 12-13 hapo. Yeah. Ndio ukaanza relationship? Nikaanza relationship na mtu mwingine but alikuwa mkubwa sana. Chini nilikuwa nataka kwake ni usaidizi. Ndio. Ili anisaidie kukimu wadogo wangu. Ndio. Lakini sasa hiyo wakati nikapata mtoto. Mhm. Tulikuja tukaachana naye kwa sababu alikuwa ananidanganya ajai oa. Ndio. Lakini nilikuja kupata moa wanawake zaidi ya wanne. Huyu mtu? Yeah. Ehe. Sasa mi kujua hivyo, hata hivyo mama akarudi. Vila alirudi mi nikatoka, hiyo wakati sasa si kurudi tena shule. Ehe. Nikaanza kazi ya nyumba, Nairobi. Nairobi? Yeah. Ndiyo, hapo ni miaka mingapi tukipiga sabu ya rakaraka ukianza kazi ya nyumba Nairobi? Imekuwa 2014. Ndiyo. Sasa harakati hapo hiyo mtu ndiye amekuwa akinipigia simu kuhusu mtoto. Ehe. Kuhusiana na mtoto, lakini mimi sijaa mruhusu kuona mtoto. Ndiyo. Na sijaa itaka usaidizi wake kusababia kuhusu mtoto wani. Ehe. Lakini sasa 2018. Ndiyo. Ndiyo nimekuja kupatana na mwenye amenioa sai. Ehe. Lakini sasa hapo hivyo, ndiyo wani huyo mtu ndiye amekuwa akinisumbua mtoto, nione mtoto hivyo. Ehe. Sasa nikakuja tukaanza kuishi naye. Ndiyo. Huyu bwanangu sasa, lakini sasa shida yake amekuwa ni kunishuku na Kwa hivyo mtu ambaye nakushuku naye ni mtu ambaye mlipata naye mtoto zamani wakati ukiwa na miaka 14. Yeah. Ndio anakushuku naye. Lakini sasa nimeishi kwa ndoa lakini yani bwanangu aniamini na mimi nampenda. Usilie mami, pole sana. Ongea, nataka nikuelewe tujue tutaitatua namna gani. Mimi nimeshindwa vile ndafanya kwa sababu hata saa hizi. Ndiyo. Venye naongea hivi, ati tuonge karibu siku tatu. Siku tatu na mnaishi nyumba moja? Yeah. Kuna tatizo yani zaidi ya vile unavyotuambia. Yani ine, well. Unaongea ni kama unaumia sana. Saa, shida juzi imetokea. Kuna watoto jirani yangu. Sasa watoto ni kama walikuja, wakachukua mbegu yenye anapanda. Ndiyo. Ya kupanda ya mboga. Sasa yani amekuwa anaona ni kama mimi ndio nimechukua nimeuza hivyo.
kiasi chake kilikuwa ni kiasi gani? Kilo moja, ni nusu kilo, ni ilikuwa ni wingi wake ulikuwa ni gani mpaka imeleta matatizo hivi nyumbani hiyo mbegu? Ni mbegu ya sachet, sachet ingine nani? Sije ndasemaje. Hii sachet ya mboga? Yeah. Mboga gani? Sukuma. Sukuma wiki? Yeah. So eh, sachet imepotea nyumbani imeleta maneno. Sachet imepotea nyumbani imeleta shida, anaona mimi ndio nimeuza, lakini mimi niliona ni kama mtoto fulani alichukua. Uh-huh. Lakini ni vile hakukuweko. Sasa mimi nikakaa nikasema jiona kama amechukua kitu. Mm. Lakini sasa unajua ni watoto wadogo, akichukua kitu akificha huwezi jua. It's true. Lakini sasa ani amona ni kama mimi ndio nimechukua hiyo mbegu nimeficha vile. Nashindwa kumuelewa bwanangu, lakini mi yani nashindwa yani unaweza kuaje umuoleka kwa mtu? Ndio. Tena urudi umuibie. Wacha tufanye hivi mami, kwa hivyo unataka hii kesi tuifanye kati yako na bwanako? Yeah, mimi nataka umpigie simu muulize yani kama pia hawezi mimi nione vile nitafanya, nimwachie mtoto wake nirudishe mtu kwao na mimi nione vile nitafanya. Tusifike huko. Wacha tuone. Anaitwa nani? Aitwa Musa. Wacha nimpigie mzee Musa tuongee kizee leo. Maswala ya ndoa. Maswala ya bibi na bwana. Ndoa mazezi kuna shida huko nje my friend. Yaani siku tatu watu waongeleshani, wanalala kitanda kimoja, wanakula sahani moja. Ah, nyamaza prosecutor. Unajua kuzima naye. Hii koti unazima, unazima prosecutor namna hiyo. Hello. Hello. Bwana Musa. Oh. Habari ya Doret my brother? Doret kuzuri tu. Hata pembe na kupigia simu kutoka Nairobi. Tuko salama, ni kambrasharasha hapa na pale, vumbi lakini kila kitu kiko sawa sawa. Okay. Labda nianze kujitambulisha kwanza, maanake unajua tena Kiafrika ni vizuri mtu ajitambulishe, mtu ajue anaongea na nani. Nimeshajua. Umejua tayari? Mimi nani bwana Musa? Ni kama ni Radio Maisha. Ba, bila shaka hujakosea ndugu yangu Musa. Yeah. Unaongea na Mwashumbe ndugu yako hapa. Okay. Sasa Musa? Yeah. Bibi yako mpendwa Josephine amenitumia ujumbe mfupi hapa hivi na kuniambia tafadhali Mwashumbe naomba muongeleshe bwanangu. Sio, nakanambia story vile iko. Mhm. Akanambia vile mlianzana, vile mmepata shida kukuja pamoja, vile mnavoishi kwa hivi sasa, vile mko na mtoto wa miezi 8, vile alikupata na mtoto, alikuja na wake. Ameniambia story mingi by the way Musa. Okay. Akanambia vile hivi majuzi mmekosana kwa sababu kuna mbegu zimepotea pale nyumbani na kadhalika. Okay. Lakini baada ya kuniambia yote yale Musa, yeah, kile kitu nimefurahia ni kwamba bibi yako ameniambia kwamba anakupenda sana. Okay. Sijui kama hilo unajua kwamba Josephine anakupenda? Yeah, najua. So, labda kabla tuzungumze mambo mengine kizee, uh-huh, ningelipenda kusikia mmezungumza nyinyi wawili. Nitafurahi sana by the way. Kwanza. Yeah. Alafu tuongee. Sawa sawa? Okay. Hebu ongea na Josephine kwanza katika line ya simu. Hello Josephine. Yeah. Ongea na sweetheart wako hapo. Hello Musa. Mbona? Mimi nataka tu niambie kama umenichoka kwa na mimi ama mamwaje. Hey, shida ni nini? Ati shida ni nini? Au hiyo shida ndio? Wewe ni kama hao mwenyewe alikuwa amedecide jana. Okay, ni sawa. Hello, hello Musa. Yes. Kwani alikuwa amedecide kitu gani jana? Sasa unajua kitu kama ikipotea kwa nyumba. Ehe. Uh-huh. Sasa unajua kitu ya kwanza tutauliza mama. Ukweli mtupu hapo, nakubaliana na wewe Musa. Na kisha uliza mama asema ajui. Ndio. Kuna mtoto maybe mkubwa mwenye anatoa. Ehe. Uh-huh. Hiyo kitu itakuwa imeenda wapi? Kama mimi mwenyewe sijachukua. Ndio. Na inapotea kwa nyumba. Ehe. Uh-huh. Kwa sababu yeye ndiye mtu anakaa kwa mlango, achunge mlango. Ndio. Sasa yeye ndiye angejua mali yake inaenda. Ni sawa, lakini Musa? Eh. Kando na hiyo kitu kupotea, acha tuweke kando kidogo. Ehe. Uh-huh. Mama watoto analalamika kwamba unamshuku na wanaume. Unashindwa kumshuku na wanaume. Unamuita majina ambayo yapendezi kwamba yeye hata mtoto wa kwanza alimpata ni ukahaba na kadhalika. Kwa nini Musa unamshuku mama? Sijai tamuka hivyo na sija hata mwambie hivyo. Kwamba mimi najua story yake yote na ziezi hata siwezi ongea hivyo. Kwa hivyo umshuki na wanaume? Mimi hata sijai mwambia, sijai mwangalisha kitu kama hiyo. Josephine? Yeah. Sume tuambia kwamba mzee anashinda kikushuku kwamba uko na wanaume wa kuamini. Sasa nikuulize kama naweza ongea huko na mtu, kuja uniulize ulikuwa unaongea naye nini. Sasa
labda mtu hata ni jirani unasalimia tu yeye unakuja unakasirika sasa hiyo usikunishuku. Lakini umaskia nimekuambia kitu fulani kitu fulani. Wewe tumekuwa tukiishi Chepkanga. Wewe acha na story ya Chepkanga. Unajua Chepkanga ni mnenge. Wewe acha na story ya Chepkanga. Musa, tutaanza kuzungumza mambo ya zamani hatutamaliza leo. Tuatoni Cheptanga twende Chapsoare. Niambieje Musa? Bibi amesema anakupenda, unatakaje? Unampenda au umpendi? Kupenda nampenda kwa sababu wewe sikana mtu mwenye umpendi. Unamtaka kama bibi yako ama umtaki? Kabisa kwa sababu ni bibi yangu. So unataka kuendelea kuishi na yeye? Eh. Fanya hivi Musa. Yes. Sasa nataka nikuongeleshe wewe kama mzee. Okay. Kile kitu utafanya Musa? Uh-huh. Unajua mzee anasemekana kwamba ndio kichwa cha nyumba. Familia kwanza, kitu cha kwanza kuwa responsible. Mhm. Mwanamke kung'ara pale nje huwa ni mwanamume. Mhm. Ushaona? Okay. Mpende bibi yako. Mhm. Mlete karibu. Mhm. Manake ana machungu mengi zaidi kwa hivi sasa. Ana machungu mengi zaidi. Okay. Uko nyumbani kwa hivi sasa? Niko mbali kidogo. Uko mbali kidogo. Yeah. Tukikata tu hii simu tu Musa. Yeah. Nataka umpigie simu. Uh-huh. Tumia yeye ka M-Pesa kidogo. Uh-huh. Mwambie nunua kanyama mama pale. Okay. Ushaona fry kanyama vizuri na ugali pale vile na terere. Uh-huh. Ukifika nyumbani babuda ukiandaliwa. Nataka leo mko na mazungumzo na bibi yako. Mm. Sawa sawa. Umwambie yote yale ambayo unatakaga kumwambia Roni. Na yeye pia akwambie. Alafu muongee kama watu wazima. Mkishamaliza kula. Basi muingia chumbani kwenu. Sawa sawa. Mama Josephine. Amecheka safari ya chumbani. Mama Josephine ni sawa? Sawa. Mzee leo akikuja pia leo na wewe pia? Tayarisha nyumba. Tarisha chakula kizuri. Tulia pale. Mama. Sawa. Hizi pressure mingi pia achana nazo. Mwambie ukweli wako ule wa roho kabisa kile kitu ambacho kimekuwa kikukudhi. Sawa sawa. Sawa. Alafu muandalie chakula. Na ukuwa mvadera mama. Sawa sawa. Sawa. Asanteni sana. Sawa. Tuko mbele pamoja. Asante. Bwana jaji. Niambie bwana prosecutor. Kuna mtoto namtaka sijui nije kotini maana nimeona umetengeneza huko. Kotini. Huko leo kuna raha bana kwa Musa. Joe court number 9 nitakundia. Ndio. Usipaniki. Au sio? Kwa mpigo tena zaidi. Ni gadoni. Inaitwa kesi mashinani to you, Court of Appeal.